na bidhaa gushi wakishirikiana na maafisa wa polisi. Walifanya msako mjini Old Town Mombasa na kuvamia duka linalodaiwa kuhifadhi na kusambaza dawa bandia katika maeneo tofauti humu nchini. Mtu mmoja alikamatwa katika operation hiyo na anawasaidia maafisa wa polisi kubaini wahusika wakuu kwenye kashfa hiyo inayohusisha baadhi ya maduka yaliyo katika miji ya Voi, Nairobi, Nakuru, Eldoret na Kisumu. Francis Ntalaki anaarifu kutoka Mombasa. Katika barabara ya Abdel Nasser mjini Old Town, duka hili ndilo linasemekana kuuza dawa gushi, dawa ambazo kulingana na maafisa kukabiliana na bidhaa gushi ni mojawapo ya maduka yanayoendeleza biashara hiyo. Tumejaribu kufanya uchunguzi wa kina chini kwa chini baada ya kupata malalamishi haswa kwa wale watu ambao wamekuwa kitumia hii dawa ambayo imekuwa ikiuzwa hapa. Huyu ni jamaa ambaye amekuwa katika biashara ya kutengeza dawa pale ambapo ameenda akachukua kama kwa mfano leseni ya kuuza dawa kwa rejareja. Alafu baadaye katika mlango wake wa nyuma anatengeneza dawa ambazo ni gushi pale ambapo he is not complying to KIPI, KEMRI, KRA, KEPS among other institutions zile ambazo zinahusikana na utengenezaji wa madawa. Hiyo mambo ni mbaya sana kwa taifa. Na tungetaka serikali iangalie hiyo ushuru, ile ushuru inatoza wananchi, sababu inaweza kuwa ni mojawapo ya ile ambayo inachangia hii maovu. Inadaiwa kuwa baadhi ya wateja wamekuwa wakilalamika kuhusiana na dawa hizi, maafisa wa polisi waliokuwepo hapa wakiendeleza operesheni baada ya uchunguzi wa zaidi ya mwaka mmoja. Na ndio sababu sasa leo tungependa kila mtu Kenya hii, uwe ni muuzaji wa rejareja, uwe ni muuzaji ambao unanunua kila kitu, hata kama ni bidhaa za kupikia, bidhaa za kufanya kila shughuli pale nyumbani, ni lazima uhakikishe ubora. La sivyo utakuja kuharibikiwa. Kwa hivyo no one should justify himself ama herself in conspiracy, kwa sababu wewe kama dawa imetengenezwa ujui inatengenezwa wapi na unaenda kuinunua. Wewe pia the next time uwe ni dawa unatengeneza gushi, uwe ni kitu chochote, HCA and other systems they are going to follow you. Zinaendelea kutatanisha hali hapa Mombasa na mambo inaendelea kuwa kombo. Na tunataka serikali iangalie mwafaka hizo idara ambazo zinadhibitisha hizi dawa. Hata hivyo, taasisi za serikali zinazohusika na bidhaa gushi zimetakiwa kuanzisha kampeni ya kuhamasisha umma kuhusu uwezo wa kutambua bidhaa hizi hasa katika maduka ya rejareja, pamoja na kuhakikisha kuwa kanuni zimefuatwa kikamilifu. Jambo ambalo linatia wasiwasi, my heart is very panicky because of the same situation whereby kila mtu anjiwazii, wewe unaenda unapata jamaa anatengeneza bidhaa zake wewe kwa sababu anakuuzia kwa bei duni, bei nafuu. Unaona, afadhali wewe usitirike kwa ile hela unaouziwa, utaki kuangalia hali yako ya afya. Kuhusu umuhimu wa kuangalia lebo zile ziko kwa hizi dawa, ndio tuweze kuishi mzuri kama nchi ya Kenya. Venye kama hatutafanya hivyo, kesho hatutakuwa na jamii ambayo ina ile afya ambayo inahitajika hapa ulimwenguni.